kwa hiyo msimame sawa sawa. Na hapa ndipo nilipozaliwa. Jennifer Sinjarago, bibi yangu yuko hapa. Bibi yangu yuko hapa. Wewe uamusho wa mama wenzako usubuhi Raila Amolo Odinga kura kulinda maisha ya bwana yako kwa ajili ya mtu wa Sugoi. Chama lile bana wewe. Chama lile. Murule mbunji mubushe mabibwi ano sene sio chenda nendo msahuluyo.